Wavuvi wapatao 1,000 wameanza kupata mafunzo ya kuvua samaki kwa vifaa vya kisasa huko Mombasa. Mpango huo unaotekelezwa na Wizara ya Kilimo unalenga kutoa ajira na kuongeza pato la samaki pwani ya Kenya. Waziri wa Kilimo Peter Munya pamoja na mkurugenzi wa shirika la Coast Guard wamewahakikishia wavuvi hao usalama wao utakuwa wenye kuzingatiwa wakati wa kuvua samaki. Hawa ni baadhi ya wavuvi ambao wanaelekea katika fuo za bahari kuenda kujipatia mafunzo. Mafunzo ambayo yatakwenda kuwaboresha wao ili kuweza kupata ama kuongeza pato la samaki la humu. Nataka kuwafunza waweze kufanya kazi katika fishing liners and fishing vessels that are doing it in our deep waters, in our exclusive economic zone. Hapo ndio kazi iko mingi na ndio ajira itapatikana mingi. Kwa sasa ni wageni kutoka nchi mbalimbali, wengi kutoka huko. Na kulingana na waziri wa kilimo Bwana Peter Munya anasema kwamba vijana 1,000 wanalengwa katika mpango huu katika kila mwaka, na katika mpango huu ambao unaanzishwa kwa kipindi cha miaka 5 wanataraji kwamba katika kipindi cha miaka 5 vijana 5,000 watakuwa wana uwezo wa kuweza kuvua samaki na kuongeza pato la taifa. Usalama wao pia umeweza kuhakishiwa ikizingatia kwamba wanapoelekea katika fuo za bahari kuna mawimbi na mambo mengi tu ambayo yanafanyika katika fuo za bahari, na hususan kuweza kuhakikisha kwamba wameweza kuongeza pato la taifa kupitia shirika la Coast Guard na Wizara ya Kilimo. We can't rule out that possibility. What we are lacking is that capacity to police, and that's what we have also been doing, building our own local capacity to be able to police our waters, to make sure that illegal fishing in our waters is becomes a thing of the past. Bahari yetu yote tuangalia, tuna kituo maalum. Yeah, kuna kituo maalum ambayo tuko na watu ambao wanaketi pale 24 hours wanaangalia bahari yetu paka EEZ. Kama vile waziri amesema kuna changamoto pana pale, lakini kwa bahari yetu hatujapata meli hata moja ambayo inaingia ndani kuvua samaki bila ruksa. Tukipata yote watupeleka kotini. Sasa hizi tumepeleka meli karibu 2 kotini ambazo ziko zimefanya uvuvi katika territory yetu hawakufuata ile kanuni ambayo inatakikana. So kusema kwamba bahari kuna shida, haina shida kabisa. Hata hivyo ujenzi wa kiwanda cha samaki umekumbwa na changamoto kiasi cha mwanakandarasi wa kwanza kujiondoa. Na sasa waziri anasema mipango iko tayari kwa mwanakandarasi mwingine kuendelea na ujenzi huo. Construction ya fish landing site mnaona orende inaendelea huko. Kulikuwa na changamoto na moja ambayo inamalisiwa sasa. In fact, I'm told the opening of the tenders, because there was a retendering done. The opening of tenders is today, so that we can now keep pick the person who will do the installation. Largely is the installation of the machines, because the physical infrastructure has been going on. The building of the physical infrastructure has been going on. Meli za kigeni zinazodaiwa kuvua katika maeneo ya Kenya pia yanaangaziwa sana hususan kupitia shirika la Coast Guard. Kutoka kaunti ya Mombasa, mimi ni Francis Mtalaki.